Hello guys. Leo tunaenda kuangalia recipe ya fondant. Tutakuwa na icing sugar box moja, tutakuwa na CMC, tutakuwa na gelatin ya unga, tutakuwa na glucose ya unga ile ya kuramba tu, ile ya zile za wagonjwa wanauza kwenye mafamasi 800. Tutakuwa pia na maji, nimesahau kuyaweka hapo. So tutaenda kupima gram 20 za maji. Tutapima gramu 20 za maji hapo. Ukishamaliza utaweka pembeni. Utachukua bakuli, utapima gelatin gramu 9 ya maji, utaweka pembeni. Utachukua bakuli nyingine, utapima gelatin gramu 9. Ukishamaliza kupima gelatin yako gramu 9, utachukua yale maji gramu 20, utachanganya kwenye ile gelatin. Hakikisha maji yanafika, yani gelatin yako inafikiwa na maji yote. So tutaenda kupima glucose yetu gramu 40. Glucose jamani ni ile ya kawaida tu, ile ambayo inaongeza nguvu. Wanasema inaongeza nguvu kwa wagonjwa, ndio hiyo hiyo. Wewe nunua tu moja, unauza 800 au 700, hiyo hiyo. Kwa utanunua yote, tusio lazima iwe kama hii yangu. Utanunua tu hadi iwe glucose. Tutapima glucose gramu 40. Tutaweka kwenye bakuli. Tutaenda tena kupima maji. Tutapima maji gramu 30. Tutapima maji gramu 30. Hayo hapo. Ukishamaliza yale maji gramu 30 utaweka kwenye glucose yako. Hakikisha glucose yako yote inafikiwa na maji. Kama unavyoona glucose yetu ndo kama hiyo na maji yake. Tutaenda kuchekecha icing sugar yetu kama kawaida. Hakikisha unachekecha icing sugar yako kama hivyo tayari. Tutaenda kuweka kijiko kimoja cha chai cha CMC. Kijiko kimoja cha chai cha CMC. Utachanganya namna hiyo. Changanya afu utaweka tu pembeni. So huu ni mchanganyiko wetu wa glucose na maji na gelatin na maji. Tutaenda kuchukua ule mchanganyiko wetu wa gelatin na maji, tutauweka kwenye mchanganyiko wa glucose na maji kama hivyo. Tutaenda kufanya double boiling. Utachemsha maji yako kama hivyo. Yakishaanza kuchemka, utabandika ule mchanganyiko wako kama hivyo, na tutasubiria mpaka utakapoanza kuyeyuka namna hiyo. Unaanza kuyeyuka polepole, then utaanza kukoroga. Yani ni kuyeyusha tu kwa double boiling. Kuota nani hivyo. Utaupiga, utaukoroga kuhakikisha unayeyuka vizuri na unakuwa soft bila kuwa na maneno yoyote yale. Basi ukishapata mchanganyiko wako namna hiyo utaipua. Kisha ipua, tutaenda sasa kutengeneza fondant yetu. Tutapunguza icing sugar au tutabakiza icing sugar kama nusu. Na tutaenda kuweka ule mkorogo wetu wa gelatin na maji na glucose na maji. Utauweka namna hiyo kwenye mchanganyiko wako. Hakikisha yani unapoa lakini usipoe sana. Yani ukipoa sana utaganda tena. Kwa utaupiga tu kidogo then utauchanganya. Yani utapoa tu kidogo. So tutachanganya namna hiyo. Utachanganya. Ukiona sasa naweza nikatumia mikono. Hakikisha tu mikono yako umenawa vizuri, then utaanza kukanda. Kwenye kukanda hapa yani huwa yanashikana mikononi. Kwa hiyo wala hata usijali, wewe endelea tu kupambana, unatoa, unaendelea kukanda, unatoa, unaendelea kukanda. So mimi napendelea sana kukandia hapa mezani na kuwa free. Kwa hiyo angalia sehemu ambao wewe utakuwa free kwenye kukanda. Usijibane, angalia sehemu ambapo utakuwa free kwenye kukanda. Kumbuka hii ni fondant, unatakiwa ukande vizuri, ikae vizuri, ivutike.
So utafanya hivyo my dear, utaendelea kukanda. Na unakumbuka nilichukua icing sugar nusu, nyingine nikabakiza. So ile ambayo nilibakiza nitakuwa naiongeza kidogo kidogo, naongeza kidogo kidogo. Yaani yote ni kufanya tu kazi yangu iwe rahisi. Kwa hiyo ile ambayo niliweka pembeni nitakuwa naiongeza kwenye mchanganyiko wangu kidogo kidogo, naendelea kukanda. Kama hivyo, unaongeza kidogo kidogo unakanda. Ikiisha unaongeza kidogo unakanda. Ili at least kazi yako ya kukanda iwe rahisi. Ya isiwe ngumu. Kama unavyojua kukanda fondant ni kazi. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze. Kazi yako isiwe ngumu. Kwa unaongeza polepole unaendelea kukanda. Mpaka pale icing sugar yako yote itakapokuwa imeisha. Na utaendelea kukanda namna hiyo. Unaona kabisa fondant inaenda kutokea. Ni kwamba usikate tamaa, mwanzo inakuwa kama ngumu, haieleweki, wewe endelea kukanda. Endelea kukanda tu. Mwisho wa siku fondant yako itakuwa sawa. Namna hiyo unaona kabisa fondant imeshatokea, fondant nzuri, laini, inavutika. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, usikate tamaa. Then ukiwa unakanda, kwa mfano kama hivyo unaona kabisa unakanda inakushika mikononi, unaweza ukachukua kimbo ukapaka mikononi ukaendelea kukanda. Chukua kimbo unapaka mikononi unaendelea kukanda. Kwa hiyo unaweza kutumia kimbo kwa ukandaji rahisi. Paka mikononi endelea kukanda, paka mikononi endelea kukanda. Kimbo nayo inafanya fondant yako iwe laini na iwe na urahisi kwenye kukanda. Kwa hiyo tumia pia kimbo. Kama unavyoona fondant yangu jamani iko tayari na tutaenda kuipack. Tutachukua kimbo, utahakikisha unaifinyanga fondant yako ikae kwenye shape nzuri. Ya kama hivyo kimbo inafanya fondant iwe laini, iwe yani itii chochote kile unachotaka kukifanya. Kwa ukishaviringisha tutaweka kwenye mfuko kama hivyo. Ya na tutaweka kwenye kopo letu, tutafunika kwa ajili ya matumizi yetu ya baadaye. Bye.